Hello guys, leo ninakuletea njia mbili za kuweza kupata correct score. Lakini hizi njia mbili ambazo nitaenda kukuonyesha, kuna vitu baadhi natakiwa nikupe elimu kidogo, uwe na uelewa kwamba ni kweli hii ina uwezo kutoa matokeo haya, lakini je, ndani yake kuna vitu gani ambavyo sito vimejificha, yani ambavyo huvifahamu kwa wakati huo, ambavyo vinaweza vikabadilisha upepo wa matokeo. Kwa hivi vitu ni muhimu sana uweze kuvijua. Sorry kidogo kwa sababu nina hali ya mafua, kwa hiyo sauti yangu haipo kawaida. Tuvumiliane kidogo, lakini wewe focus tu na kile ambacho ninakufundisha. Sasa nataka uelewe kitu kimoja. Hapa nina odds 15 game hizi mbili ambazo mimi nimefanya uchambuzi kupitia hizo njia mbili, lakini nitaenda kukuelekeza possible au possibility ya hizo game, matokeo yake yanaweza yakawa vipi. Kama haijawa hivi itakuwaje? Sawa? Na hiyo inaweza kukusaidia wewe kwenye mfumo wako wa uchambuzi wa mechi. Hii inaweza kukusaidia sana. Pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Lakini pia wengi wapo katika msimu wa kukaribisha mwaka mpya, basi mimi nipende kukualika kwenye group ambalo litaanza mambo mapya hivi karibuni, na nitaanza kufundisha vitu vingine mbalimbali kupitia hilo group. Kama utapenda basi baadhi ya video zangu hapo nimeweza kutaja namba ya simu, utatafuta, utaweza sasa. Tuanze moja kwa moja. Lakini nimesahau kidogo, ilibidi kuna kitu nilitaka kusahau cha muhimu. Kwenye group kuna offer ambayo unaweza ukaipata vizuri. Ukinitafuta basi nitakueleza offer yenyewe ni offer ipi. Tuendelee. Mimi wakati na scroll hapa, ngoja nikakuonyeshe kwanza game ambayo nimeweza kuitabiri collect score. Hii ndio game ambayo nimeitabiri collect score. Sasa it's not about odds hapa. Hii nimetafuta game yenye possibility ya kuweza kutokea sare. Sawa? Hilo la kwanza. Lazima nihakikishe nyumbani na ugenini pointi zao zimekaribiana, na hata eneo la sare pointi sawa, yani maeneo yote matatu haya yawe pointi zao sawa. Kama ni 2-2-2, achana na pointi 2-2-2-2. Hicho cha kwanza. Cha pili, manake tayari hii game ina possibility ya kutoka sare. Cha pili, tunatazama kwenye head to head hapa juu, kwa ule asiyoona hapa juu. Ili uweze kuipata hii, kuna kimshale hapo. Ukifungua tu game team to start, unagusa tap, inafunguka hii. Sawa? Tukitazama vote za hizi, manake ni 34%, 31%. Sawa? Hii pekee ya draw
winning probability asilimia yake ni 35, lakini hizi hazimati sana, lakini zinakupa mwongozo kwamba hii game imekaaje. Hicho cha kwanza. Alafu baada ya hapo sasa tunakuja kwenye form, tunaona namba 5 na namba 7. Manake kwa ukaribu huu, manake kweli kuna uwezekano wa kutoa sare hii game. Lakini sasa je, ni sare ya namna gani? Tunakuja kwenye goals hapa, tunakwenda kutazama. Sawa? Kwenye goals tunakwenda kutazama. Hii ni collective score ya draw ambayo tunaitafuta hapa. Tukitazama hapa tunaona huyu kupata goli moja na 56, huyu ana moja ya 61. Kwa hali hii manake huyu aliyekuwa na 161 amenyimwa uhalali wa kuweza kuscore goli. Sawa? Huyu amenyimwa uhalali. Japokuwa huyu kuna muda inaweza likapatikana 151. Yes, uwezo kupata goli moja kuna muda inawezekana. Sasa hapa huyu ndio atakayesababisha na huyu asipate goli. Maanake hapa sasa tunaweza tukapata 0-0 ambayo odi yake ni hii hapa. Kama ni draw ya aina gani, basi draw hiyo inasimamia kwenye bila. Maanake kulingana na strategy na uchambuzi huu unavyofanyika. Lakini pia kuna opportunity ya kuweza kutokea 1-1 ambayo ni hii hapa. Kwa sababu hii odd, acha nikuonyeshe vizuri. Hii odd ya 1-1 huwa inatoa sana. Hii 4 ya 15 huwa inatoa sana draw ya 1-1 sana. Lakini sasa machaguzi, maana kama itatoka 1-1 maana itatoka bila. Mimi nimechagua bila kwa sababu zangu binafsi ambazo nimeweza kugundua, nimeona kwamba yes, inaweza katoka bila. Lakini kuna opportunity pia ya kutoka 1-1 kwenye hii game. Kwa hiyo hizi ndo njia pekee ambazo unaweza kuziangalia kwa hii. Lakini tutazame game ya pili ambayo hii nimeweka 2-0. Sawa? Kwa nini nimeweka 2-0? Japokuwa hii game ina uwezo wa kutoka 1-0. Nisikize kwa makini sana. Vile nitakuja huku nitatazama. Hapa inanionyesha kwamba huyu wa nyumbani 51%. Yes. Huwa odi hii inaweza ikashinda ushindi mwembamba. Maanake hii ukiweka 1x ni nzuri, lakini hii inashinda ushindi mwembamba mara nyingi. Yaani 1-0. Umeelewa vizuri? Lakini tukitazama kwenye hapa nafasi ya 9 na nafasi ya 15. Yes, ana deserve kupata goli moja. Lakini mimi nimeweka 2-0. Kwa nini? Kiingia kwenye goals unaona hapa opportunity ni ya 1-0 kama unavyoona hapa. Hiyo ndio opportunity. Yes. Huyu hana opportunity ya kuscore kwa sababu 180 kwa goli moja ni very high. Sawa. Na kumbuka 150 hadi 158 150 hadi 158 huwa ikikaa kwenye eneo la over 1.5 huwa mara nyingi zinatoa sana. Sawa. Kwa hiyo sasa hii ina 180 kwa goli moja, maana yake ni ngumu kuscore huyu wa away. Sawa. Sisemi kwamba haiwezekani, huwa inawezekana, lakini ni ngumu kuscore. Kwa hiyo tukitazama hapa huyu wa nyumbani kuscore goli moja na 1.25, maana yake hii atascore goli moja. Sasa je, twende tutazame. Atascore goli moja. Wakati over 1.5 ambayo ni hii
ina 2 ya 24. Sio, unanielewa vizuri? 2 ya 24. Alafu ile ambayo 1 ya 52 ambayo ilitakiwa hapa iwepo, wao wameiweka kushoto. Guys, wameiweka kulia. Here. Ndugu zanguni, sometimes ndio maana nawaambia hawa watu huwa wanacheza sana na mifumo yetu ya akili sana. Kwa hiyo odd hii ilitakiwa iwepo hapa. Odd hii ilitakiwa imove iwepo hapa. Wao wameiweka hapa, alafu odd ambayo ilitakiwa ikae hapa, wao wameikuja kuiweka hapa. Umepata jibu gani hapo? Maana yake hii game haitakuwa na 1 bila, maana yake itakuwa na 2 bila. Sawa. Itakuwa na 2 bila. Maana yake wa nyumbani ana uwezo kuscore goli 2 bila. Kwa maana ya hii 1 ya 50 mpaka 1 ya 58 ikikaa kwenye over 1.5 huwa inatoa sana. Kwa hii imechezeshwa. Nini sasa kifanyike hapa? Sawa. Mimi nimeamua hii niende nikaweke goli ngapi? Goli 2 bila. Na wakati huo huku kwenye collect score 1 bila wamekuja kuiweka 3 ya 50, wameishusha. Yes. Hivi vyote ni bado kukuonyesha wewe, yani kukuchanganya wewe katika mifumo ya calculation kwenye hizi odds. Sasa nini ambacho kimefuata hapa? Hii 2 bila nimeitoa wapi? Hii 2 bila nimeitoa eneo hili hapa. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Hii 2 bila nimeitoa hapa. Nimeitoa hapa. Tazama hizi game. Tazama hizi game. Ili eneo. Ukiona nyumbani ina 1 ya 77. Katikati kuna 3 ya 10, 15 mpaka 3 ya 40 mpaka 3 ya 50. Alafu away akiwa na odd kuanzia 4 plus, kuanzia odd 4 kwenda juu. Huyo mwenye odd 4 kwenda juu anapoteza hiyo game 2 bila. Sawa? According to my strategy, anapoteza 2 bila. Kwa hiyo kwa hii game manake mimi nimeshajilizisha kama inavyotaka kanuni yangu ya uchambuzi wa mechi. Imenilizisha kwamba wa nyumbani atascore magoli 2. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tukimaliza hapo, maana yake tayari tumepata game 2 ambazo zinaweza zikatupa matokeo. Hizi game 2 unaweza ukaweka kwa wale ambao wanapenda kuweka. Guys, siku zote weka kiasi ambacho unaweza uka-afford. Ukipoteza kwamba haitahumiza kichwa. Usiweke kiasi ambacho kitakutia mawazo, kitakutia stress. Sawa? Nimekuambia hii ina matokeo 2. Iwe bila bila au 1-1. Lakini mimi nimechagua bila bila. Sawa? Hii ilikuwa ina nafasi ya 1 bila au 2 bila. Mimi nimechagua 2 bila kulingana na hivi nilivyokuelezea. Kwa hiyo hii ukiweka single unaweza ukafeli moja ikatoa, au siku ikatokea ukakosa zote. Yes, ndio maana nasema hii ni prediction.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana na prediction. Sawa guys, kama wewe ni mgeni, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata notification. Thank you so much.